Kwa hivyo nasema hivi, singelipenda mwingine pia, rafiki yangu, dadangu, nani, ama hata kama ni adui, aipitie mahali ambapo nilipitia. Na njia moja wapo ya kutopitia pale ni kuhakikisha kwamba umevaa barakoa yako unavyotakikana kuvaa, hatua isiyopungua mita moja umeweka, lakini pia ikiwezekana kabisa sanitize kama haitawezekana basi na mikono kwa maji na tiririka kwa sekunde 20 tu. Lakini pamoja na hiyo, ni kwa serikali imepiga hatua nyingine zaidi, nimetuletea chanjo. Kwa hivyo sasa tumeongeza silaha zingine kwa ala zetu za kupigana na janga hili. Tumeongeza chanjo pia pale. Lakini chanjo sio dawa. Ni kuongezea tu kwa zile harakati ama maelekezo ama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi. Ile chanjo haitakuzuia usipate maambukizi. Chanjo itakuzuia tu kwamba unapopata maambukizi yasiyo makali sana na kuzuia pia uweze kupoteza uhai. Kwamba tunaomba tu wananchi wetu kwamba tuangazie mambo haya manne. Nitarudia kwamba kuna baadhi ya wale wetu tu, watu wetu, wanakuwa na ile wanaogopa ama wanasuasua kwenda kupata chanjo. Ikiwa ni walimu, ikiwa ni watu tu wa kawaida, ikiwa ni watu walinda usalama, ikiwa pamoja na wale ambao wafanya kazi kwa hoteli, ikiwa na madaktari na wahudumu wote pamoja na wauguzi wote. Tunahimiza tu na kuwaomba ni kwamba chanjo hii ni ya kila mmoja. Kwa hivyo wewe kwa mwalimu, itakuwa ni vibaya sana kwamba huwezi enda kwa shule kwa sababu umeambukizwa, kwa maana kwamba hujapata chanjo. Na chanjo ipo. Kwa sasa hivi tuko na chanjo zaidi ya milioni na kitu. Tuko na si moja tu. Juzi tulipokea Moderna ambayo ilikuwa ni chanjo 800,846 juzi. Pamoja na kwamba tulikuwa na AstraZeneca zaidi ya karibu milioni moja. Kwa hivyo tuko na milioni karibu mbili ya kuchanja wenzetu, ndugu zetu, dada zetu, wananchi wote wa Jamhuri hii ya Kenya. Lakini hapo pia tutatarajia mengine chanjo. Kwa hivyo sasa shida sio chanjo. Ni ile kuwa na fikra, kuwa na uwezo na kuwa na ari ya kwenda kupata chanjo. Wasiwe ni kitu unaombwa, ni kitu iwe ni kitu kwa hiari tu. Waondoka mwenyewe kwa sababu afya ni ya kwako. Kwa hivyo tunaomba pia waandishi wa habari kwamba mueleze injili hii kwa wananchi wote wetu wote, ni kwamba chanjo hii mwanzo imepitishwa na shirika la afya duniani WHO. Wengi tumechanjwa, labda kama sio kuchanjwa hatungelikuwa labda hapa. Maana yake kama wafanyikazi wa serikali na watumishi wa umma tunakutana na watu wengi kila siku. Kwa hivyo pamoja na kwamba walimu pia wako katika ngazi kama hiyo, wahudumu wote katika ngazi kama hiyo, pamoja na watu wale ambao wako kwa hoteli, tunaomba tu kwamba wajitokeze wapate chanjo ili waweze kupeana huduma kwa wateja, lakini huduma kwa wananchi wetu. Jambo la mwisho ni huduma namba. Tumeongea kuhusu huduma kwa wananchi wetu, kesa nakuja kwa huduma namba. Huduma namba kwa sasa hivi tunaelewa sote kwamba serikali ilizindua mradi huo karibu mwaka moja na nusu umepita, lakini kufikia sasa kadi zimeshaanza kutolewa, watu wengi wamepokea kadi, karibu watu kwa sasa hivi kadi zile ambazo zimetoka ni milioni 9 na kitu. Na zile kadi zimepokelewa hadi sasa ni milioni 6. Kwa hivyo kuna 9 zimetolewa, 6 zimepokelewa. Ni kama 69% hapo, about 69% kuelekea 70. Na tunasema ni asante kwa watu wetu kwa kuweza kujitokeza kupokea hizo kadi. Maanake hapo awali ilikuwa ni shida sana. Kwa watu walikuwa walikuwa labda ni kama hawataki kwenda kuchukua kadi, walikuwa wanajikokota tu. Lakini sasa tunaona kuna msisimko wa kuchukua kadi. Tunaomba ndugu zetu, dada zetu, ni kwamba muende mchukue hizo kadi. Maanake ni za kwenu. Utafikia wakati ambapo serikali itatoa tamko la sheria ya kwamba ile ID card ya zamani sasa haitakuwa na sababu ya kufanya kazi tena. Haina haja kusubiri hadi wakati huo, maana kutakuwa na msongamano ya watu wakitafuta hizo na huduma namba. Kwa hivyo uko na muda sasa ya kwenda kuchukua kadi yako kwa wakati wako. Kwa hivyo tunaomba tu wananchi waende kwenye ofisi za National Registration Bureau mahali tunapokea ID card za kitambo, wachukue kadi zao pale. Lakini utajuaje kadi yako imekuwa tayari?